Kota. Kosip ke ag Agnes Ntutu kukamua kulinitan kore tagenge nebo kegirgele kagimuch, kegirgele kagimuch keganapta Arif State nebo itondabe met in county nebo Narok. Masti na chutan kukai muigo iti mingi chaterter in wadishe kemche miten in county nebo Narok nebo tanota nebo Ulmutyok ak Ololungam. Inge nyoru sirindu nyo nebo lugu yue gayas kibia walangat. Kaindo chi kwanda netai nebo Narok Agnes Ntutu kokoitoet nebo chikoshek chebo kasari koityi mengi kiterchin ole kataune noton wadit nebo Ilmotug, Sagamian, Melelo ak kowangunen komasta nebo Ololulunga. Naona hizo ni jiko na ni jiko labda ni kidogo lakini itasaidia. Hizi jiko zimetumwa na gavana. Na mimi nilimwambia kwa sababu ni kitu inauzika na wamama, mimi ndio lazima nifike huko. Hata wamama wenzangu waende wanione na wanijue na wafurahie kwa sababu hii ni kazi ya wamama. Kosipke Agnes Ntutu kuwendi kutoreti kwa kwaute na watangemeati na gipo kintimwek in imani. Basi wamama mumepewa jiko. Ile jiko ni jiko ambaye inaitwa jiko okoa. Unaweza enda kutengeneza kawaya kidogo, uwekelee juu ya hiyo mawe na uweke makaa. Lakini sana sana ni ya kuhakisha kutumia kuni. Sasa unaona hiyo jiko itaokoa msitu yetu. Itaokoa misitu kwa sababu gani? Kama ugali ama githeri ulikuwa unapiga ukitumia kuni tano, kwa hii jiko utatumia kuni moja na ugali iive. Otingei ak ngusetapkei nekikiborionchi en betusiek chemaloen chekokosirto en kwen nebo barnotik ak serikalitab emoni komwa ine kole nyolu kobit misto nemie ak konde tekisto. Na nataka tu kuambia watoto wetu tunawapenda zaidi, jenzi wetu tunawapenda, lakini hata nyinyi musikie mawaidha ya wazazi wenu. Kwa sababu tangu mimi nikuwe mkubwa hadi saa hii, hakuna siku njao wametangulia kupeleka ng'ombe. Ni ng'ombe wanatangulia na njao yao wanawafuata nyuma. Kwa hivyo hata kama mko na maoni, mutatuambia na tutasikiliza nyinyi. Ile tunaambia nyinyi musifanye hii ni mbaya, naomba tu watoto wetu mutusikie. Kwa sababu asiyesikia la mkuu uvunjika. Barakutab noton kocher ineti biik chetakomengechen koistoengei atebet neimuchi komut ichek koba olemiten yomset. Kwa hivyo tuachane ukeketaji ya wasichana na wamama kwa sababu ni hatia na ni mbaya, na ijasemwa hata kwa Biblia. Tuache kabisa mambo ya ukeketaji. We want to stop FGM. We want to discourage teen pregnancies. We also want to eradicate early marriages. Na nchi yetu itaendelea vizuri. Wasichana nitakuja tukae pamoja kwa sababu mimi pia ni msichana, niwaletee sodo na tukuje tuongee ile mashida yetu zingine. Kongetea na shughuli za soko primary. Lokoyikap emete chebo nenyon TV, Gayas Kibiegon, Langat.